Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uko nami mtangazaji wako Yusuf Khamisi Imeda almaarufu Yustar. Tuko katika viwanja vya As-Sadiqul Amin, wa kweli uaminifu. Siku ya Jumapili, siku ya maagano. Tupo tunapata burudani mbalimbali kutoka Zanzibar na hapa hapa nyumbani Dar es Salaam. Lakini tupo na moja ya viongozi wa As-Sadiqul Amin. Jana tuliweza kuona documentary. Ile documentary tulikuwa tukisikia tu sauti, lakini wengi wao tulikuwa hatujui ni nani ambaye alikuwa akizungumza mule. Kwa hiyo tupo naye hapa mwamba, muasisi, mwandamizi wa As-Sadiqul Amin. Atajitambulisha na tutaanza kumfahamu, atatuambia mali matatu kuhusiana na As-Sadiqul Amin. Mwalimu, salamu alaykum. Salamu watullahi heri. Alhamdulillah, karibu. Sasa tamaa mazuri. Alhamdulillah. Nimefurahi kukutana na wewe. Nami pia nimeshukuru mwalimu. Jitambulisha hata kufahamu, anaweza kuona sehemu nyingine, lakini leo tunakuona katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wanashakuzea kuona wewe kama anko akhlaq, lakini leo huko ni kiongozi wa As-Sadiqul Amin. Mwalimu, karibu. Asante. Kwa majina naitwa Ayubu Mjema, ni katibu wa madrasa tu Swadiku, lakini pia ni muasisi wa madrasa hii. Naam. Mwalimu, jana tumeona documentary ile imeandaliwa. Hivi unaweza kutuambia ni nani aliweza kubuni kile kitu? Maana tumeweza kuona sehemu tofauti tofauti documentary, lakini tumeweza kuona katika hadhara mtume watu wakielezea madrasa yao walipotokea chimbuko lake. Mwalimu, changamoto gani ulizipata au jambo hili ulipolifikisha madrasa, wana madrasa kwanza walifanyaje? Kwanza ile mpaka inaruka, watu wa swadi kwa ambao walikuwa wanajua ni wawili. Mimi na naibu mwenyekiti Harubu. Hata Sabri alikuwa hajui. Kwa hiyo nilifanya kama yule surprise kwa wanaswadiku na Waislamu watakaohudhuria. Wazo lilikuja baada ya kuona isishie tu kusema miaka 10. Tuonyeshe tulitoka wapi, darasa liko wapi, wengi tulikuwa nao, wengine wametangulia mbele za haki, wengine wamesogea, nao tumewakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise. Na nilijua ni kitu ambacho kitapokelewa na wengi. Kwa sababu vijana waswadiku wengine walilia. Tunaye Chidi, machozi alimtoka baada ya kuona documentary. Sabri mlezi alilia baada ya kuona kile ambacho tulichokifanya, na nilitarajia kwa sababu ni miongoni mwa jambo ambalo nilijipanga nalo. Changamoto ilikuwa ni kwenye kutafuta picha zao, sababu lengo langu lilikuwa wao wasijue. Kwa hiyo nilijaribu kuzitafuta kadri Allah alivyoniwezesha. Mwalimu, tumeona miaka 10 ya Sadiku, na wewe ni muasisi wa Sadiku. Ina maana tangu mwaka wa kwanza wa Sadiqul Amin inaanzishwa ama mpaka jina la kuitwa Sadiqul Amin mpaka leo inatimia miaka 10, mwalimu, umehusika kwa asilimia kubwa sana, si ndivyo? Ndivyo. Na unaweza kutuambia changamoto gani hasa ambayo wewe ilikukuta katika miaka 10 yote ina mpaka leo bado uko nao na miaka 10 na unatarajia tena kuwa na miaka mingine zaidi? Kuna changamoto gani kubwa hapa unaweza kupitia? Bwana Yustar, changamoto ni nyingi, lakini moja kati ya changamoto iliyotukumba sisi ni kuondokewa na watendaji karibia 90%. Nakumbuka miaka 4 au 5 nyuma aliondoka Maridarueshi, akaondoka Nuruddin Ulungu, akaondoka Anafi, akaondoka Ambali, mpiga dabo, mpiga 6, mpiga dufu ya 4 na mtunzi wa kaswida. Aisee, ilikuwa ni moja ya changamoto. Alafu anaondoka leo, wiki ijayo alikuwa na shughuli ya Al-Khazari, lazima tuende. Ni changamoto ambayo hatuwezi kusahau, lakini tulipambana, alhamdulillah. Tulishuka, tukapanda, tukapanda, tukajitafuta mpaka tumefikia hapa tulipofika mpaka leo. Mwalimu, tumeona As-Sadiqul Amin miaka 10 documentary, lakini tuliweza kuona kwenye sekta tofauti tofauti. Je, mwalimu, kwenye upande wa elimu As-Sadiqul Amin imekaje? Kwenye elimu tunajivunia, sababu ndani ya miaka 10 tulikuwa na wanafunzi, nao ni maustazi, sasa hivi wanafundisha wengine. Alhamdulillah, wengine wametoka. Tunaye Sheikh Juma kaanzisha As-Sadiqul nyingine ipo Mbagala. Kwa hiyo ni manufaa pia matunda kupitia miaka 10 kwenye upande wa elimu. Pia tumefanya vizuri, tumetoa wengi, tuna maustazi, tunajivunia. Alhamdulillah. Pia kwenye miaka 10 ya Sadiku elimu nayo imechukua nafasi yake. Mwalimu, hii ni miaka 10. Je, tungependa kuona miaka mingine 10 zaidi au ni itaishia tu baada ya 10, 11, 12 Sadiku tena basi, kama vile vingi tunavyoweza kuona vinakuja, vinakuwa kwa miaka kadhaa, vinakuwa katika onjito wanasema yenyewe wazungu, umeona, lakini baada ya muda vinapotea. Je, Sadiqul Amin tutegemee miaka mingine zaidi kama tunavyosikia kwa Al-Ghazali na madrasa nyingine tofauti tofauti? Why not kaka, hamna mtu asopenda darasa lake kuendelea kufika daima dawama. Ndio maana mimi namheshimu Azali, namheshimu Swift, wala namheshimu Isla na kila ambaye amepambana. Unajua kuna madarasa na zaidi ya miaka 40, Hasanain walishafikisha hadi miaka 50 sijui huko. Kwa hiyo ni moja kati ya ndoto zetu na ni ndoto za kila mwana madrasa kuona madrasa zake zinapiga hatua kadri siku zinazidi kwenda. Mtuombee dua, nyinyi wakubwa, mtushike mkono,
muendelee kutushauri kwa sababu sio jambo rahisi pia. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tufike miaka 100 na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi pia. Naam mwalimu, katika miaka 10 na nataka nikuulize swali moja kidogo la uzushi. Kuna mengi ambayo utakuwa umepitia, lakini kuna lile moja ambalo wewe linaweza likakukuta kabisa ukasema kwamba mimi sasa hivi hapa Sadiqul Amini basi tena. Unaweza kutujuza jambo gani ambalo wewe limeweza kufika na ukasema mimi Sadiqul basi, lakini ukashangaa mpaka leo bado uko Sadiqul Amini? Yapo mengi. Unajua ukiwa kiongozi kila changamoto inakufika wewe. Hususan mimi kuwa karibu na Sabri, tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine anayofanya Sabri, lakini mbele za watu wanajua mimi. Kwa ile kwa vijana naongoza, wanaona kama mimi si kama mtu mbaya. Lakini inafika kipindi mimi nataka niachane na chuo, lakini Sabri ananiita ananiambia, "Ayubu, usipofanya wewe afanye nani? Badala ya mimi ni wewe." Kwa hiyo mengi tulirudi Zanzibar hapa tukakutana changamoto nyingi ya vijana, si unajua? Lakini alhamdulillah Sabri ndo mtu pekee ananifanya mimi mpaka leo nione swali kwenye kwangu. Sababu mimi natoa nguvu yangu kwenye utendaji, lakini Sabri anatumia gharama fedha. Kwa nikifikiria mwisho siku naulisha moyo, nasema ni jambo la Mungu. Mungu nisaidie basi. Tunafumba macho lakini changamoto ni nyingi. Mwalimu, unawaambia nini watu wengine ambao madarasa yao bado machanga nao wanataraji kwa sababu miaka 10 sio midogo? Ungepata nafasi ya walau kuwashauri madarasa ambazo zenye miaka 3, 2, 4 zinakufa zinarudi tena, umeona wao wanaanzisha darasa jingine, lakini tumeona swadi kutangu imeanza miaka 10 mpaka leo watu wametoka, lakini swadi kumetengemaa kwa vile vile wamebaki wao tu kutoka na wengine wakarudi, lakini wengine bado wanapilika zao. Wewe unaambia nini madarasa zingine? Nidhamu. Hakuna kitu cha msingi katika maisha ya madrasa kama nidhamu. Kuheshimu viongozi, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu waliokusidi katika fani. Hii ndio siri. Hakuna jambo lingine zaidi ya nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa kufanikiwa. Madrasa nyingi haoya oya zinapotea njiani. Lakini mkiwa na nidhamu baina nyinyi kwa nyinyi, baina nyinyi na viongozi, baina nyinyi na madrasa nyingine, kubali madrasa fulani sisi wametuzidi, omba ushauri, unafanikiwa. Kwa hiyo nidhamu, micha kwa shauri, nidhamu, lakini pia wasikamane wao kwa wao, kuhakikisha jambo la mmoja ni la kwa wote. Kwa hiyo ni hivyo, nidhamu lakini ndio msingi kabisa wa kufanikiwa. Mwalimu, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru na wewe, lakini pia shukrani kwa faraja yangu. Mnafanya kazi nzuri. Allah bariki. Yusta, unakuja huku tulipokuwa sisi. Endelea kukaza, unafanya vizuri. Changamoto zipo nyingi, unaweza kukutana na watu wakwambia yu unajisumbua, lakini siku zote hakuna mafanikio bila changamoto. Hii kauli pia nilisema jana kwenye hadhara. Changamoto ndio msingi wa mafanikio. Ukifanya jambo ukosolewi, hilo jambo sio zuri. Fanya ili ukosolewe. Ukikosolewa maana yake una kitu. Kwa mimi nikushukuru wewe, mnafanya jambo kubwa. Nimshukuru cameraman wangu anapambana kuhakikisha kila jambo liko vizuri. Niwashauri Waislamu tuisupport faraja yangu. Tusubscribe. Tuhakikishe katika kila sherehe za Uislamu faraja yangu inachukua nafasi. Tusiwaseme. Kama unahisi wanakosea, kaa nao, zungumza nao. Hawa vijana wanapambana kwa ajili ya sisi wapenzi wa madufu. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Ustaa, endelea kushikilia hapo hapo. Msichoke, kazi zina changamoto na hususan kazi zetu za Uislamu ni ngumu. Kwa endeleeni kupambana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwalimu, mimi nikutakie siku njema. Shukrani sana mwalimu. Shukrani mwalimu. Naam, naam, huyo alikuwa ni Maalim Ayubu Mgema. Yeye ni katibu wa Madrasa As-Sadiqul Amini, ameweza kutuambia changamoto na vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuvikuta, lakini mpaka leo alhamdulillah bado yuko na As-Sadiqul Amini na bado wanaendeleza jahazi. Wapo walotoka lakini yeye bado yupo, eh? Na nikushukuru kabisa mpenzi mtazamaji, nikushauri usikose kusubscribe channel yetu pendwa, channel ya Faraja Yangu TV. Tupo hapa kukupa vitu mbalimbali, tupo hapa kukupa burudani za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum, ma salam.